tuweze kuwa mwaminifu. Akatunza neno lake ndani ya moyo wangu. Kafungua upendo wake wa thamani na kunipenda mimi. Karibu sana. Mungu anatupenda siku zote. Kwa maana tumekusanya hapa ili anene nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza nimshukuru Mungu kwa uwezo wake na vile ametukirimia kipawa cha kuwa hai ili tuweze kumwabudu. Pili, nachukua fursa hii kushukuru Pastor Joseph kwa makaribisho katika eneo hili. Naweza sema hii ndio mara yangu ya kwanza kuwa katika eneo hili. Nimeikaa hapa tangu Jumapili na nimeona sasa muda imefika. Nimeona ni mahali pazuri, nimefurahia, ingawa mwili wangu haukukubaliana kidogo, lakini kupitia uwezo wa Mungu tumeona siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wazee wote wa kanisa hili ambao wametushughulikia kwa njia ya ajabu sana. Kiongozwa na mzee Bungei Leibon, mzee Kuria na mzee Deuri. Wamefanya kazi mzuri sana. Nimefurahia na wamama wote ambao tumejuana na hao washauri ambao wametushauri sana, kina mzee Isaac na wengi. Tumefurahia sana. Kwa hivyo asante sana kwa wote ambao walijaribu kufika makambi haya. Niliona mzee Mmiano walijaribu sana kuja siku zote. Anajua hata wale ambao hawakuja walitukumbuka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwe sana. Na mwisho sitasahau penzio Pastor Joseph ambaye tuliongea tu kwa simu. Mama, ninakukaribisha sana. Asante kwa uliahidi utakuja na kweli ulikuja. Asante kwa kijana, mubarikiwe nyinyi wote. Sasa kwa sababu ya social distancing, tuliambiwa tuketi mbali. Sasa tulikuondoa njia ya kusalimia. Nataka ugeukie yule ambaye umeketi karibu naye, ushike vizuri hivi, umwambie Bwana Yesu anakupenda. Mwambie hilo. Asante sana. This is Tene. Tufungue mlango wake wa 22.
Kutoka 22 na macho yetu yaangazie mstari wa saba hadi 12 lakini tutafika 11. Luka 12:22 saba hadi 11. Luke 22:7-11 nasema hivi: ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume atachukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Asante sana mzee wa kanisa. Wale ambao wamemwitikia Mungu na manabii zake, kuna swali ambalo Yesu anatuuliza wakati huu, wakati ambao tunamwabudu Mungu. Anauliza, Yesu anauliza, chumba wapi chumba chao? Hilo ndio swali ambalo wapendwa wangu tutakalojibu masaa haya kabla ya kukata, ili turudi penye tulitoka. Where is my room is the question we want to answer this time. Where is my room? Ni macho mtakatifu, asante kwa nafasi Baba, tunakuinua na tunakubariki. Uinuliwe kwa kuwa wewe ni mweza yote. Asante Baba kwa watu ambao walitoka sehemu mbalimbali kufika katika kanisa hili Round Root ili wakuabudu. Ni asante Baba kwa kutuwezesha kukutana jinsi tulivyo. Unajua kila mmoja wetu, unajua yale ambayo tunapitia katika maisha yetu. Kuna wale ambao wameketi na ni wagonjwa, kuna wale ambao wamelazwa nyumbani na ni wagonjwa, kuna wale wamesongwa na mawazo washindwa la kufanya Baba, kuna wale ambao wanataka kukata tamaa Baba. Ni asante, ni asante kwa sababu umeahidi hautatuacha kamwe. Ebu Baba, utijidhihirishe katika maisha yetu. Kuna mahitaji ambayo nimebeba mkononi, wana wako waliandikia ili uweze kuwatimizia. Baba, naweka mikononi mwako ili Baba waonekanie sawasawa na mapenzi yako. Baba, unapotusaidia sasa ili tuweze kujibu swali hili, chumba penye kunafaa kukaa iko wapi Baba? Tusaidie ili tuelewe, tuweze Baba kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Baba, ni asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hebu asungumze nasi tunapoanza hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu tuwaomba na kuamini, amen. Where is my room? Wapi chumba changu? Ni swali ambalo wana wa Mungu tunalijibu masaa haya. Ninajua kwamba maishani mwetu tunaelewa wakati mtu anapokuuliza chumba kiko wapi. Ila tumeketi hapa wapendwa, ukiangalia kanisa hili liko kubwa, na Mungu ametubariki tukawa na chumba ambacho kinatoshea. Hata kama corona ilisababisha sisi kukaa umbali, lakini kwa uwezo wa Mungu chumba kimetosha. Ukiangalia nyuma pale ambapo umetoka, watu tumebarikiwa.
kuna watu ambao wako na majumba kubwa sana, ambao pengine yako na vyumba karibu tano, huko na sitting, huko na 5 bedrooms, huko na 7 bedrooms, vile naona huko Nairobi. Na kuna wale ambao wako na 2 na wametosheka nani. Na kuna wale ambao wamebarikiwa na Mungu. Hapa vile tumeketi wapenda wangu, kuna wale ambao wako na biashara, pengine umerentisha nyumba ambayo unawekeza biashara, na ni kubwa sana. Hapo hapo umeweka biashara na pia unaishi hapo. Sasa ukiamka asubuhi unashukuru Mungu kwa kukubariki na vyumba. Wapenda wangu, haya yote ni maisha. Na swali ambalo Yesu anaulizwa katika maisha yetu ni kuwa, ulipokuwa ukipanda ili uweze kupata chumba, je, ulimtengea Yesu chumba chake? Uliza ambaye umeketi naye, je, Yesu ako na chumba pale ambapo unakaa? Muulize vizuri wana wa Mungu. Sijui bila amekujibu. Hayo ni ya kutafakari. Hayo ni kutafakari. Sasa wapenda wangu, chumba kinaweza kuwa kila ambacho tunaona na macho, na pia it can be figurative, in that is what you prioritize in life. Pengine uko hapa na ulipopanga ndoa haukukua na chumba cha Yesu, na saa hizi chumba kiko, ndoa iko hatarini. Umeketi hapa na umesoma vizuri sana, ukaitimu na shahada mingi, lakini hakuna kazi. Yesu anauliza, chumba changu kiko wapi? Where is my room? Kuna wale ambao wako hapa na wamechumbiana vizuri. Pengine unaingia katika uhusiano, baada ya wiki moja umeachana. Sasa unajiuliza, mbona mambo hayaendani sawa sawa? Yesu anakuuliza, where is my room? Babu, nipo mkubali ule ambaye mko naye, haukulala usiku, ulikuwa unamfikiria, lakini sasa saa hii bila tunazungumza hamko pamoja. Yesu anakuuliza, where is my room? Kuna wana ambao wamekuwa vizuri kabisa kabisa katika maisha haya, wakapanga wakue na watoto, wakapanga kazi zao vizuri, lakini tunapozungumza wakati huu ugonjwa imewaandama. Yesu anauliza, where is my room? Where is my room? Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza wakati huu. How is your life? Maisha yako yako je? Uhusiano wako na Yesu? Kwa sababu unapopenda mtu lazima umpe nafasi. Na nikiangalia katika mkutano huu, naona ni watu wengi ni wale ambao ni wazimu. Utakumbuka wakati umependa kitu kitachukua muda mwingi katika maisha yetu. Tutakuwa unafikiria kuhusu hicho kitu. Utakuwa ukitembea ukifikiria juu ya hiyo kitu. Popote ambapo utakuwa, utakuwa ukifikiria juu ya hicho kitu.
yeye, Yesu ako na nafasi katika maisha yako. Ninajua haya makambi yalitangazwa hata kama pastor alisema ilianza mwezi wa Julai. Lakini I know some of us tulipata habari kuhusu haya makambi. But I know there are some people who intentionally ignored kwa sababu hawaoni haja ya kukuja kwa makambi. Kwa nini? Jesus is not a priority in their lives. Kwa sababu tumezoea, ni mazoea, leo umekuja tu kuabudu. How many have come today sincerely? Just raise up your hand. This is the Indian square kwanza kukuja. Haujai kuja hii makambi. Nyosha mkono wako juu. I'm not victimizing anyone. Just raise up your hand. Thank you so much. Mungu awabariki. You have a reason why. You have a reason why. Lakini jambo kuu wa mwana wa Mungu si nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu.
na ndio nakusii wakati huu tunapoabudu pamoja, Yesu akuwe kila mahali moja, ndiye anatawala maisha yetu. Sikia, bila alipozaliwa hakupata nafasi, akamzaa mwana mwanawe akamzaa mwanawe kufungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Hata sisi tukirudi nyumbani tuangalie kama tuko na nafasi ya Yesu katika maisha yetu. Mfano mmoja ambaye mama mmoja alipatia Yesu nafasi, ambaye tutamwangazia, tuombe tuende nyumbani, ni mwanamke ambaye alikuwa kama sisi, ambaye alitapitia mengi, ambaye wapenda wangu, mapaso yalikuwa yamemsonga sana. Katika Wafalme wa Pili ile mstari wako wa 8 hadi 10 unaposa huyo mwanamke wa Sunami, mwanamke tajiri, mwanamke ambaye alikuwa na sura, kwa sababu Biblia inasema Wanaisraeli siku moja walikuwa wanatafutia Daudi mwanamke ambaye atakuwa anamfanya ili Daudi angalau akuwe na uhai. Wakatafuta mwanamke ambaye ako na sura katika mji yote ya Wanaisraeli, na mwanamke mmoja tu alipatikana katika Shunami. Kwa hivyo wanawake wa Shunami walikuwa na sura ya ajabu. Mwanamke alikuwa amebarikiwa, lakini kitu cha kushangaza ni kuwa mwanamke huyo hakujaliwa kupata mtoto, hakujaliwa kupata mtoto. Inamaanisha she was barren, alikuwa tasa. Bila siku, bila tarehe, bila kuwekeza hapa, we are also barren. Na utasa wetu ni tofauti. Kuna wale wako na utasa wa kuwa na magonjwa, kuna wale ambao wako na utasa kwa kutoendelea mbele. Kuna wale wakuna utasa, anatafuta kazi hapati, hata ingawa ameitimu, anaingia kwa uhusiano, hakuna siku ambaye amewahi faulu. Utasa kama mwanamke wa Shunami. Biblia na chini ya kuwa huyu mwanamke siku moja aliambia bwana yake, sababu Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa anapita katika mji huu na anapitia nyumba ya huyu mwanamke ambaye alikuwa tasha. Sasa katika pilka yake ya kukaribisha mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, huwezi jua where God has blessed you. Fanya yale ambayo Mungu amependekeza. Mwende kwa Mungu. Wakati watu unasikia watumishi wa Mungu wamekuja room road, usipuuze. Watu tumebarikiwa tofauti tofauti. You never know the speaker who's coming there having yourself. But let's just feel it. But let's just feel it. You never know. When I come, just come.
because we are a barrier. Hakuna mwenye anajiweza hata kukitizi hapa, unakuwa na pesa, hauna amani. Unakuwa na pesa, magonjwa yanakuandaa. Unakuwa vizuri, hamsikizani nyumbani. Unakuwa vizuri, watoto ni watundu. Unashindwa kama ni laana ambazo zinakufuata. Asao hayos. Mwanamke wa Shunami akakaribisha mtumishi wa Mungu. Zuri kabisa. Akawa naye, anapita na kupa maji, akupita na kupa chakula. Hata life went on. Siku moja, mwanamke kupitia Roho Mtakatifu akamwambia, tengeneza nafasi katika uwanja wa Mungu. Because she was blessed. Anashia kwa the money, lakini hakuna amani. Na unajua unapokuwa ni applying for people. Ukipatana na mtu ambaye hajapata mtoto, life will not be complete. Atakuwa akijiuliza maswali mengi. Na kuna wanawake wengi wamefukuzwa because they don't bear children. Hawapati watoto, wamefukuzwa kabisa. Bwana huwafukuza akaoa mwingine. Sasa unashika umerudi kwenu, nothing is working. So, mwanamke akasema, my husband, why can't we make a room for this servant of God? Tumtengeneze tu. Mahali akija, anapumzika na analala. She never knew my dad. Bwana Yesu asifiwe. And that is how life
you know where to run to. Hallelujah. Una kipia penye Yesu hapo. Hapo katika ile chumba ambacho utenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anapokupiga hawezi kwa jirani kumwambia you go to the room that you have created for Jesus. Na unaingia hapo na unafunga na unaenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema cast all your cares unto me. 1 Peter chapter 5 verse
kutoka 22 fungu lake la 12 linasema nini? Naye akawaonyesha chumba kikubwa ghorofani imekwishwa andika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji chumba kikubwa katika maisha yake. That is what it is. And you will see many things happening. I want to tell you, try Jesus. Haleluya. When he asks where is my room, una say
Pray, and I will
utabadilisha vile umekuwa ukifanya, alafu unajilingania, unajua align yourself to the kingdom. Asante sana. I can see already we will count it. Inaweza kuwa mia mbili ama tatu, hatujafungia ni one more to give you with. Sasa nataka tushukuru Mungu because tukitoka hapa Yesu atatawala maisha yetu. Tutampeana Yesu nafasi kubwa katika maisha yetu. Wangapi wanasema nitajaribu huyu Yesu ambaye Mungu amemsema katika Biblia, who is the Lord of our lives? Wangapi wanasema mimi niko tayari kukubali Yesu Kristo? Nataka uweze kusimama. Yesu ndiye pekee yake atakuwezesha. Yesu ndiye pekee yake atakupa ushindi. Yesu ndiye pekee yake atatawala maisha yako. Mimi nakuomba ufanye revival and reformation, uamini kuwa huyu ndiye Mungu alituma, na uamini kuwa manabii zake walisema kuhusu Yesu. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Sasa anasema hivi, akiinuliwa atavuta watu wote kuja kwake. Yesu, tumpe nafasi katika maisha haya. Sasa nataka kufanya kundi la kipekee na watu kurekisha wao. Haijalishi watu wa mwana mfumo, hata kama wewe mgonjwa, where unajisikia kuwa this kwa sababu Yesu anapohubiriwa, Biblia inasema imani huja kwa kusikia kuhubiri kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu umemsikia, I want you to touch. Kama ni kichwa kinakuuma, just touch. Kama ni mgongo, guza mgongo. Kama ni mguu, guza mguu. We are going to pray. We are going to pray. Tutaomba huyu Yesu imhudumie na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtoto amekusumbua, mtaje tu ninapoomba. Sasa tuingie katika maombi. Fungeni macho. Baba, katika jina la Yesu, uinuliwe na ubarikiwe. Ni asante kwa wana wa wadogo kwa wakubwa. Baba, leo hii ulileta swali ambalo Baba uliuliza kila mmoja ambaye ako katika ibada. Swali ambalo ulituuliza ni hili: je, tuko na nafasi yako katika maisha yetu? Tumekupatia top priority. Do we have room for you in our lives? Baba, wana wako watafanya marekebisho. Wameamua kumweka Yesu kuwa Bwana wa maisha yao. Baba, ni asante kwa wewe wao. Ni asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ananena nasi katika ibada hii. Tunajua kuna wengi ambao wana shetani katika nyama, na tumesoma katika Matendo ya Mitume 10:38 kuwa ulimtuma huyu Yesu ambaye tunampatia nafasi aweze kutenda mema na pia kuwafungua wale ambao walikuwa wamefungwa na minyororo ya mauti shetani. Kuna wale ambao shetani amefunga kupitia magonjwa. Kuna wale ambao shetani amefunga kukosa amani. Kuna wale ambao miongoni mwetu wamejaribu kila uwezalo, kila kitu wafanyao wakufanya kazi. Baba, Yesu ndiye anatawala katika maisha yetu. Baba, msipe kitu sana wenye amekuza kitu chamboni kuwa stash niko mguu wake. Baba, uinuliwe in the name of Jesus. Baba, uonekanie. Wewe umesema kwa mapigo yako sisi tumepona, na ulipomtuma Yesu akafa msalabani na akatusamehe madhambi zote, dhambi zote, na pia kutuponya kutokana na magonjwa yote. Baba, tunakuinua kwa sababu
sababu wewe ni mwema. Asante kanisa hili na kukuruhusu kuliweka mkono wako. Wasaidie wale ambao baba ni washiriki. Hata wenye saba shukuru ninawaombea. Baba endelea kuwafunulia. Endelea baba kuwaonekania. Ni asante kwa sababu unatupenda. Tumefika mwisho wa ibada ya leo. Baba tuachie mikono yako. Tukirudi nyumbani baba, wewe Yesu ndio unao. Asante kwa sababu unasikia tunapoomba na unajibu sawa sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wabariki. In Jesus. Na ni hata ni